Kwani sisi Waduruma ni kama Wabaluhya. ulioa huko. Tunapenda chai na matanga. Ndio nakwambia tufanye blanda hii ati President Mvura, Deputy President Mudavadi, nakwambia tutakuwa blanda ya maisha. Kwa sababu wote wanapenda matanga, waweza sikia leo ni public holiday, president amefiliwa na mjomba wake babu yake paka wake. Nakwambia tutakuwa ni holiday kwa holiday. Waduruma na Wabaluhya wanapenda chai vibaya babu, acha nikwambie. Yaani wako na mpaka ile cha kungoja chai baada ya chai na chai kusubiri chai iive. Lakini kuna Wataita babu nao wanapenda chai lakini vile hawaangaziwi maana wenyewe wamezubaa, hawajielewi. Wataita babu, mimi ndio ile tulikuwa Shungwaya nikatuma nikamwali kwa kawaite Wataita. Hawakuja ndo wakaambiwa wataitwa tena. Sasa wakaitwa Wadawida ndo wakawa Wataita. Wataitwa na mpaka leo hajaitwa. Sasa unaona Wataita wao uzuri wao chai yao wanaweza kunywa na chochote, saa yoyote, tena kwa style yoyote, unaweza kunywa tena doggy style. Ndio nakwambia. Sio unaona Wataita, mimi juzi nimeenda Taita nikapata nani hapo sherehe yako ya chai na kachumbari. Rudisho.